Yes, unasemaje mwalimu? No, I've not been around, but that lesson was not hanging. Kuna mwalimu alituma huko akaenda. Yeah, hata washamaliza, I think wameenda again. Yeah, okay, I'll talk to you later. Nimeona hapa one of your students. Let me talk to him, niona ako na shida gani. Yeah. So, I'm so good, Solomon. What do you want? You know, today, leo ni siku ya kuongea lugha gani? I'm a teacher, I can talk in any language, but you are talking in Kiswahili na leo ni siku ya English. I want you to speak in English. Today is a day for English language. I just wanted What's wanted, what's menje? What do you want? I wanted to kupigia mzazi. Oh, you want to talk to your father? Yes. And make sure that you talk to him here. Penye niko, sawa? Nisome namba. Don't panic. Yes. Naika tu namba, you are the one to talk to him. Yes. 07 90 68 63 63 78 78. Okay, ndio hii nalia. Usiende mbali, just talk with him hapo karibu. So, greet your parent in English. Ambia mzazi hata ajue unajua sahi lugha. Hello, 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 dad. Ni aje dad? Mazee bana, kuna venye huko shule mazee wanadai ile nini, zile do za binomial nomenclature. Ah, ile hiyo ni ile tu nini design. Ile system ya nini ya biology. Hiyo hadi hauwezi elewa. We walikotoa wanadai punch. Wanadai utume tu kwa simu ya huu mode na koga mode mpoa atanipea do zangu. Alafu nipeleke hivyo mwalimu wa bani. Hapana, si eti nataka kukula do, ni kitu serious. Ni venye wanadai kwanza tunafaa tuende trip kwanza ya ku collect hizo ma animals. Mwalimu ndo huyu hapa hivi, hata unaweza ongea na yeye. Yes, you are taking too long on the phone. Unanimalizia credit. Mzazi amekata ama bado? Bado. Oh, baba ya Solomon. Yeah, so how are you? Nikapa na kijana, he's doing good. Juzi hata ameimprove, ametoka from D plus sayako C minus. Yeah, actually he's a good boy na ninaona kuwa akimaliza form 4 he can get a C plus. Yeah. So what? Anataka 500 shillings for what? 500 shillings for binomial nomenclature, Solomon. No, I'm sorry baba, but binomial nomenclature is a scientific term, the double naming system. Hiyo ni ya biology, sisi ndo tunaelewa vizuri. Huyu kijana ni mkora, amekuwa mkora tangu lini? Eh? It's okay, let me talk to him. Let me handle him here. Kijana, unataka pesa ya binomial nomenclature. Mwalimu, next time utaambia mzazi atume pesa ya CMEX Laboratories. Another day uambie mzazi atume pesa ya Aerobotria Japonica. Siku ingine umwambie atume pesa ya Pantera Leo. Siku ingine atume pesa ya Pantera Padas. Is it a must that you lie ndio upewe pesa? Sio, nakuja na kupea pesa tea break hata kama ni 10 bob. Unanunua kangumu pesa kidogo kidogo wasishibi. So why should you lie? Unateka advantage juu mzazi ajui maana ya neno Pantera Leo, Pantera Padas, binomial nomenclature, CMEX Laboratories. You think umesonga sana. Nilimfunza mwalimu. Nakupea yake and I want you to go to class. Hata usiende uchote maji, just go to class and uniform to eat. It's time naona wenzako wanaenda DH. Enda ukule, unaenda kukula hiyo sukuma. Ilikuwa uombe mzazi pesa umudanganye. Hiyo chakula ya shule mizi. Unataka kukula kangumu. Just accept that. Unafaa ukule sukuma ya shule na uende class. Go to class, chota maji na uende, hakikisha unaenda saizi. Binomial nomenclature.